Leo ni Novemba 23. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Klementi wa Kwanza, Papa na mfia dini. Mtakatifu Klementi aliongoka katika imani ya kweli kwa uongozi wa Mtakatifu Petro. Katika barua zake Mtakatifu Paulo akiwaandikia wa Filipi, hususan katika sura ya 4 mstari wa 3, alimtaja kama mwenzi wa masumbuko yake ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Alikuwa papa wa 3 baada ya Mtakatifu Petro. Aliitawala Kanisa Katoliki kwa utaratibu pamoja na nguvu. Inasemekana kwamba makafiri walimchongea kwa Kaisari Traiani, naye akamwamuru aitolee sadaka miungu ya Roma. Klementi alikataa kata shauri hilo ovu. Hiyo ndiyo sababu alikamatwa na kutumbukizwa kilindini mwa bahari akiwa na nanga shingoni, kusudi apate kuzama ili Wakristo wasiuzike mwili wake. Mtakatifu Klementi aliwaandikia Wakristo wa Korinto, yaani Ugiriki, barua yenye kusudio la kuwadumisha katika umoja wa imani. Walihifadhi barua hii ya kichungaji ili wapate mara kwa mara kuisoma katika makanisa yao. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Kolumbani wa Bobio aliyekuwa abati. Mtakatifu Kolumbano alizaliwa Ireland mwaka 550 hivi. Alipoona duniani kumejaa hatari nyingi, alinuia kuingia utawa, lakini mama yake alimkataza. Kolumbani ama Kolumbano hakuridhika alipokataliwa na mama yake. Alikata shauri kuhama nyumbani kwao. Mama yake, ili aendelee kumzuia, alijilaza chini kwenye kizingiti cha mlango. Kolumbani alikaza moyo, akapita juu yake. Kwanza alikwenda kusoma katika monasteri ya Bangoro iliyoko Ireland. Baadaye alipata ruhusa ya kwenda kuhubiri Injili Ufaransa pamoja na watawa wenzake. Mfalme Geberti aliwapa jumba walilofanya kama monasteri yao. Watawa hawa wakaanza kulima, na baada ya miaka michache nchi nzima ilianza kustawi. Hapo zamani ilikuwa ni pori na mbuga tu. Lakini watawa wake waligeuza nchi ile kama mashamba mazuri. Inasemekana kwamba siku moja Kolumbani alitaka kuingia katika pango lilochimbwa katika mawe. Mara alimuona humo dubu mwenye macho makali kama moto. Kolumbani bila kustuka alimwamuru dubu kuondoka pangoni, na dubu mara tu alikwenda zake kimya. Tukio hili ndilo asili ya Kolumbani kuonekana katika picha akiwa pamoja na dubu. Kolumbani alijenga monasteri nyingi huko Ufaransa ambazo aliziongoza kwa hali ya nidhamu iliyokuwa kali sana. Ingawa hiyo alipata wafuasi wengi katika eneo lake. Kisha miaka 12 yeye pamoja na watawa wa Ireland walifukuzwa kutoka Ufaransa. Basi Kolumbani alikwenda Uswisi kueneza dini. Baadaye alimwacha Mtakatifu Gali katika nchi ya Uswisi aiongoze makabila ya huko katika dini ya Yesu Kristo. Mwenyewe alifunga safari kwenda Italia. Huko akajenga monasteri ya Bobbio. Kisha safari na kazi hizo zote alienda kupumzika milele mbinguni akiwa amefariki mwaka 615. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Novemba 23, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Klementi wa Kwanza, Papa na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Kolumbani wa Bobio, abati. Mtakatifu Klementi wa Kwanza, Papa na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Kolumbani wa Bobio, mtuombe.